been with you goodbye. Reaching for Karuma. That is how the world is. Naitwa Ahmed Baraza. Leo tumekam harusi ya Mursal. Hapa vile unatuona tumekam kupaka ina. Hii ni traditional yao, ni ya kiculture ya Kinubi. So vile unatuona vile tuko hapo wote sin mauzir. Sisi ndio tunasimamia huu bwana harusi. Na tunafurahia sana ukam place kama hii kugadha pamoja. Azin ni kitu ni traditional yetu. Tumesikia tu raha. So leo tuko hapa kwa harusi ya Suna, ili tuti ya Heenah, ambapo we are having Heenah, it's a Nubian culture. Tomorrow we'll be having the wedding and the reception. So leo ndio ile siku tunapako Heenah, it's a tradition way ya kupako Heenah. So kila mwenye anasimamia harusi atapako Heenah, tunaanza na bwana harusi ya huko mbele kama unavyotaka cheki pale. Tunakuja tunaenda hivyo. Tuna some candles pale zikimulikwa. Tuna tamtina pale zinawasho pale. It's a way of a tradition. Not forgetting our tradition. Majua sahi, most of the people have their tradition. So sisi kama my young people, we are trying to influence our culture. We kwe fiti till the end. To sisi sao culture yetu. Yeah, so leo tukia ina tu basically. And then kesho kutakwa kwa uwanja huko, kutakwa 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 hape. Inaitua DOLUKA. Whereby kwa reception na utakisha kula nini. Kutakwa na introduction, kidansa our Nubian song. That everything is equal to evil. Yeah, shukran.